Ebu niambie, je, wewe ulishawahi kung'atwa na nyoka au kuona mtu aliyeng'atwa na nyoka? Tuambie katika comment huduma ya kwanza ulioipata au aliyoipata mwenzio. Yafuatayo ni makosa ambayo hufanywa na watu wengi sana. Usiyafanye tafadhali kama itatokea ukaumwa na nyoka. Makosa ya sekunde chache yanaweza kuhatarisha maisha yako. Watu wengi tunaamini njia tulizorithi kutoka kwa mababu. Lakini je, unajua kuwa baadhi ya njia hizo zinaweza kuwa ndizo zinazoharakisha kifo? Karibu kwenye Utafiti Media ambapo tunapitisha maarifa na mafumbo yanayoleta mafanikio. Usisahau kusubscribe na kulike video hii, kwani maarifa haya yanaweza kuokoa maisha yako au ya ndugu yako. Kung'atwa na nyoka ni dharura inayoweza kutokea popote, shambani, porini au hata ndani ya nyumba yako. Mara nyingi watu wanapong'atwa, jambo la kwanza wanalolifanya ni kufunga mguu au mkono kwa nguvu ili kuzuia sumu isisambae. Lakini hapa ndipo tunapokosea. Wataalamu wa afya wanaonya kuwa kufunga jeraha kwa nguvu kunazuia mzunguko wa damu na kunaweza kusababisha madhara makubwa zaidi, ikiwemo kuoza kwa kiungo husika. Mbinu hii inaweza kuongeza maumivu, uvimbe na hata kusababisha sehemu ya mwili kuharibika kutokana na kukosa damu ya kutosha. Ndiyo maana njia hii hairuhusiwi kama huduma ya kwanza kwa mtu aliyeng'atwa na nyoka. Mtu aliyeng'atwa na nyoka anatakiwa kubaki mtulivu, anapaswa kurelax, asipanic, kwa sababu hofu inaweza kuongeza mapigo ya moyo, jambo ambalo litafanya sumu isambae mwilini kwa haraka zaidi. Mgonjwa anatakiwa kukaa au kulala chini, asitembee wala asifanye shughuli zinazohitaji nguvu nyingi. Sehemu iliyong'atwa inapaswa kubaki tulivu. Ikiwezekana, mkono au mguu uliong'atwa usisogezwe mara kwa mara. Hii inaweza kusaidia kupunguza kasi ya kusambaa kwa sumu mwilini. Kama umeng'atwa ukiwa na simu, ni bahati. Usitumie nguvu kuelekea hospitalini mwenyewe. Kaa chini utulie, alafu wapigie marafiki au ndugu zako waje wakuchukue na upelekwe hospitali. Pia ni muhimu kuondoa pete, bangili, saa au vitu vingine vinavyobana karibu na sehemu iliyong'atwa, kwa sababu uvimbe unaweza kuongezeka kadri muda unavyopita. Watu wengi hufanya makosa ya kukata jeraha, kunyonya sumu kwa mdomo au kupaka dawa za kienyeji moja kwa moja kwenye sehemu iliyong'atwa. Ukifanya hivyo, utakuwa umeharibu zaidi. Njia hizi ambazo hazijathibitishwa kisayansi kuwa zinafaa, zinaweza kuongeza hatari ya maambukizi pamoja na kuharibu zaidi jeraha. Mgonjwa anapaswa kupelekwa haraka hospitali au katika kituo cha afya kilicho karibu ili apate uchunguzi na matibabu sahihi. Ni muhimu pia kukumbuka kuwa si kila nyoka ana sumu. Hata hivyo, haiwezekani kujua mara moja kama nyoka aliyeng'ata alikuwa na sumu au hakuwa nayo. Kwa sababu hiyo, kila tukio la kung'atwa na nyoka linapaswa kuchukuliwa kwa uzito na mgonjwa inabidi apelekwe hospitalini bila kuchelewa. Dalili zinazoweza kujitokeza baada ya kung'atwa na nyoka ni maumivu makali, wekundu na uvimbe kwenye sehemu iliyong'atwa, kichefuchefu, kutapika, kizunguzungu, ugumu wa kupumua au udhaifu mkubwa wa mwili. Dalili hizi zinaweza kutofautiana kulingana na aina ya nyoka au kiasi cha sumu kilichoingia mwilini. Ni muhimu kuelimisha jamii kuhusu huduma sahihi ya kwanza kwa mtu aliyeng'atwa na nyoka ili kuondoa imani potofu zinazoweza kuhatarisha maisha. Badala ya kufunga mkono au mguu kwa nguvu, ni vizuri kumtuliza mgonjwa ili kupunguza kasi ya kusambaa kwa sumu mwilini, kisha kumpeleka hospitalini haraka iwezekanavyo. Kiufupi, makosa ambayo hufanywa sana ni haya manne: kufunga mguu au mkono kwa nguvu juu ya sehemu iliyong'atwa, kujaribu kunyonya sumu kwa mdomo, kutumia dawa za kienyeji, kulazimisha mgonjwa kutembea umbali mrefu kwenda hospitalini. Usimfanyie mambo haya mwenzio akiumwa na nyoka, kwa sababu
yanaweza kumuongezea madhara badala ya kumsaidia. Kama kuna kosa jingine unalolijua ambalo hufanywa na watu wengi wakiumwa na nyoka, dondosha komenti utuambie. Mungu akubariki sana.